Habari yako Mtanzania. Karibu kwenye mini bus bus pops. Na leo tuko hapa Msata. Mada yetu ijayo inasema, watu wana maoni gani juu ya mauaji ya tembo? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania. Mauaji ya tembo mimi nachukulia kwa kweli ni kitendo kibaya sana kinachofanywa na hao wenzetu majangili. Wanyama wanapungua kama wao wanavyoona wenyewe, tembo wanakufa, wanauawa na majangili. Kwa sababu utawala ulioko hapa ni mbaya. Tunaharibu vivutio vya utalii. Ina maana tutakuwa hatupati watalii katika nchi yetu. Hifadhi ya wanyama ikiwa nzuri tunapata watalii kwa wingi na hela inaingia kwa wingi katika Tanzania yetu. Na washauri kama wanafanya hicho kitendo bora waache ili tupate tu na sisi tupate maendeleo ya mbele. Athari ni kwamba maliasili kama maliasili wanapotea. Kwa mfano tembo wao unajua kabisa wanazaliana ni wachache.